Ndindi Nyoro is my very great friend, and is one of our young leaders. Ambaye ni mementor, and I continue to mentor. He's a very bright young man. Na ndio hujaona yeye akiongea hii maneno ya kutukanana. Umesikia tia Ndindi Nyoro akitukana mtu? He's been very, very, very respectful. Na amejibeba kama kiongozi, and he has a future because yeye ni kijana ambaye anajua nini anafanya. Na ni rafiki yangu sana. Hata siku tulikuwa na shida katika serikali iliyopita, siku nilikuwa na shida kila Friday, nilikuwa naenda kujificha kwake na kaa weekend, na bibi yake Sofia ananipigia.